Hey boss. YouTube now, wamesema ati wa... Kie, unasema nini? Emini. Seko? Toka! Fika, umesaidio makati. Nice one, man. Kuna time nimeenda, tulikuwa cheza Katholiki. Nini? Onyi nice. Saba hivye, saba. Unaangalia huku juu, uangalia miguu. Hey! Ay, ay. Ay. Maliza. Kosa clock in enela. What are you saying? Stolen. Chaza. Dunk. That is second. Dunk is a possession. And one. Hey. 23 seconds to play. 32, 34. Hey, press. 20 seconds. 15 seconds. Leo. Bona. Nani hapa bucket? Mbili. Wamejaza. Hawezi. Kocha kuna stress. Leta zani. Ata miss bali. Aiki ya kwanza. Aiki ona. Ivo. Ya pili ato kumisi. One more shot. I miss your pillow. 15 seconds. How about advance?
Bucket ikiingia unaendelea kukaa. Wewe ni wa wapi? 2 1 Sasa mbona liyeshi na mko mbele? 30 seconds! Fika! Always steal 30 seconds, bro. Fika! Liyeshi. Uko mbele! 15 seconds! Five! Endelea. Akina liyeshi wameenda uti hapa sahi. Game imeisha. Lakini